Gideon Kiswaga, bunge jimbo la Kalenga, lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya maji na mazingira. Yeah. Kama mwenyekiti, mna mikakati gani kuhakikisha kwamba idadi kubwa ya watu hasa waishio vijijini wanatoka kule kwenye matumizi ya nishati chafu ya kupikia, sasa wanaingia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia? Kwa sababu ukiangalia idadi kubwa sana ya watu wakaao vijijini bado wanatumia nishati chafu ya kupikia. Kwa hiyo nyie kama bunge mna mikakati ipi kuhakikisha kwamba watu kama hao wanatumia nishati safi ya kupikia? Asante. Bunge ni chombo ambacho kinasimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo tumeendelea kuishauri serikali kwanza iendelee kuwekeza kwenye nishati safi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni kinara wa nishati safi ya kupikia Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambaye kwa nyakati tofauti wamepokea ushauri wa bunge na ameelekeza mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya mazingira pamoja pia na nishati, wizara ya nishati kama REA, kuhakikisha kwamba wanatoa ruzuku hasa kwenye mitungi hii ya gesi, wanatoa 50%. Sasa hiyo ndio inapelekea angalau kupunguza watu kutoka kwenye kutumia mkaa na kuingia kwenye kutumia gesi, kwa sababu kikwazo kikubwa kilikuwa ni bei. Watu walikuwa wanasema bwana, sasa nishati mbona ni gharama? Kwa hiyo Rais ametoa mwongozo kwa sasa, angalau kwa kupitia REA serikali inatoa ruzuku ya 50%, watu wanapata mitungi, na pia tumekaribisha taasisi mbalimbali hata za nje ambazo zimekuwa zikiuza majiko ya kupikia hasa haya ya umeme kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo tunaendelea kuishauri serikali na kusukuma kuhakikisha kwamba kwanza pia wananchi wanaelewa kwamba uharibifu wa mazingira ni janga kubwa. Kwa hiyo kama tusipobadilisha pia tabia, wakati mwingine sio kwamba wananchi hawana uwezo, hapana, ni ile elimu inakuwa haijawafikia. Kwa hiyo pia pamoja na sisi kama wakilishi wa wananchi tulikuwa kwenye mikutano tunaendelea kutoa elimu, lakini pia tumeendelea pia kuishauri serikali kupitia vyombo vyake kama NEMKI kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira. NEMKI wamekuja na kauli mbiu isemayo linda mazingira, tunza mazingira, linda taifa. Kwa upande wako hii kauli ni ndogo lakini ina maana kubwa sana. Kwa upande wako hii kauli ina maana gani? Asante sana. Mimi ninaona ni kauli mwafaka, kwa sababu wanavyoendelea kuisema watu wataanza kuelewa kwamba kumbe tusipotunza mazingira maana yake tunaweza kuingia kwenye janga kubwa, kwa mfano kukosa chakula, kwa sababu kama mvua zikipungua, maji yakipungua, hatuwezi kulima. Kwa hiyo ni swala tu la NEMKI kuendelea kuisema na wananchi waielewe, na baadaye kuchukua hatua sisi wenyewe wananchi kuanza kuyalinda mazingira yetu. Bwana, shukrani sana Kingo. Asante sana. Kwa upande wako ni wanawake wana nafasi gani kuhakikisha kwamba wanalinda na kutunza mazingira ya nchi yetu? Okay, asante sana kwa swali lako. Wanawake tuna nafasi kubwa sana ya kulinda na kuhifadhi mazingira. Pengine kwa maoni yako, kwa sababu wakati nasikiliza hotuba ya viongozi mbalimbali wamegusia swala zima la teknolojia, wakasema watatumia teknolojia kuhakikisha kwamba wanafuatilia uchafuzi wa mazingira nchini Tanzania. Kwa maoni yako, ni teknolojia kwa sasa ina mchango upi kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama? Asante sana, nashukuru. Kwa hali ya sasa teknolojia inafanya kazi vizuri na mchango wake ni mkubwa na unaonekana, kwa sababu ukiangalia kama sisi wilaya ya Temeke, mimi natokea wilaya ya Temeke. Pale wilaya ya Temeke huwa tuna grupu, zile grupu ambazo tumeita waumate. Yani umoja wa fanya usafi Temeke. Huwa tunajiorganize na tunajulishana kwa kutumia teknolojia, yani tuna mitandao ambao tunaitana na tunaweka magrupu kwamba leo tutakuwa sehemu fulani, na tunaenda tunajumuika wote kwa pamoja, tunafanya usafi kwa pamoja. Tukitoka hapo huwa tunatumia hiyo mitandao, yani ndio teknolojia yenyewe tunaiongelea, kwamba tunafahamishana kwamba mwezi ujao tutakuwa wapi
na kata gani, tuseme kama ni Temeke, wilaya Temeke, kata gani, mtaa upi tutaufanyia usafi. Kwa maana hiyo, bila teknolojia hii kwa kweli ingekuwa ngumu kujiorganize sisi kwa pamoja, kwa sababu tunatoka kata tofauti tofauti kwa ile wilaya Temeke. Mchungaji Dominic Singano kutoka kanisa Anglikana Diocese ya Dar es Salaam. Nikifanya huduma ya Mungu katika kanisa, lakini pia ni mjumuiko wa makanisa ya CCT. Ndio, wakati Mungu anamuumba Adam na Eva aliwaweka kwenye mazingira safi, na leo hii NEMC wanaadhimisha miaka 40 ya kuundwa toka hii taasisi yao iundwe. Hii ina maana gani kwa upande wa kiroho, lakini pia kwa upande wa maisha ya kawaida? Nikianza kwa upande wa kiroho, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu utunzaji wa mazingira ni uumbaji wa Mungu mwenyewe, kama ambavyo vitabu vya maandiko matakatifu yanavyotueleza. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 inazungumza habari ya uumbaji. Mungu aliumba mito, aliumba milima, aliumba miti, aliumba kila tunachokiona chini ya nchi, na Mungu akasema, tazama, vyote vimekuwa ni vema, na mwanadamu akawekwa katika kuvitunza na kuvilinda na viweze pia kumsaidia. Kwa hiyo katika swala la kiimani, sisi tunaona NEMC wamefanya kazi kubwa, lakini pia wakiendeleza kile ambacho Mungu ametutaka tukifanye katika jamii ya Watanzania, lakini pia katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia katika jamii, niseme tu kwamba sote kwa pamoja tunawajibika kuwa mabalozi wema katika utunzaji wa mazingira, kwa sababu tunapoyatunza mazingira na mazingira nayo yatatutunza sisi. Tunategemeana. Sisi tunategemea sana mazingira yakiwa mazuri, ndipo tunapopata hewa safi, nishati za aina mbalimbali na kadhalika. Lakini tunapoona kama wanavyosema uharibifu wa mazingira, lakini ninachokiona mimi si uharibifu wa mazingira. Ni mwanadamu ambaye amepewa jukumu la kutunza mazingira, yeye ndiye aliyeharibu mazingira. Mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na mabadiliko ya tabia mbaya za baadhi ya wanadamu ambayo wanayatumia vibaya matumizi ya mazingira. Bana, shukrani sana mchungaji. Asante sana na Mungu awabariki sana. Amina. Tutunze mazingira kwa faida yetu sisi wote. Kweli. Mwandri, ila pia ni daktari wa kilimo na mifugo katika nyanja nzima ya masuala mazima ya mazingira. Leo tunatimiza miaka 40 ya NEMC, tunza mazingira, linda taifa, na tumekuja rasmi kuweza kufikisha kilele hichi cha miaka 40, na tumeweza kuwa na moja ya mazingira ambayo tunayaona na watu wengi kuwa pamoja nasi, lakini pia ni taasisi nyingi ambazo zimeweza kushiriki kuhusiana na NEMC au tunaoshirikiana pamoja na NEMC kuhusiana na tunza mazingira, linda taifa. Na mimi ni mmoja wa taasisi ambayo inafahamika kama UNET, ni katibu mkuu wa UNET ambayo pia inahusika na masuala mazima ya mazingira. Leo tumeweza kuchanganua na kuona namna gani ya mazingira yetu kama taifa la Tanzania kwamba yapo imara na yapo kwenye ustawi mzuri kabisa, kama vile tunavyojua maana halisi ya mazingira ni chochote kwa mwanadamu kinachomzunguka. Kwa hiyo tumeweza kuona namna gani ya kukutana na watu tofauti, kuweza kuona uoto wa asili bado Tanzania unaendelea, lakini pia mazingira mazima ya viumbe hai pamoja na binadamu kushirikiana nao, na kuweza kuona pia kuna vitu vingi ambavyo vipo na tunashare au tunashirikiana pamoja na mimea, kwa sababu tunajua wazi kwamba uoto wa asili unatupa mazingira mazima ya sisi kupata hewa safi, na lakini pia kupata matunzo mazuri ya mvua nyingi katika nchi yetu au taifa letu hili la Tanzania, pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea.